Baada ya kisa cha kutoweka kwake, mbunge wa Nandi Hills, Alfred Keter, hii leo amefika mbele ya idara ya upelelezi DCI. Akijumuika katika makao hayo na vinara wa Azimio ambao wamekashifu kitendo cha utawala wa serikali ya UDA kumteka nyara. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro na taarifa hii kwa kina. Ulimwengu ulibaki kinywa wazi baada ya kutoweka kwake mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, ambaye saa chache baadaye aliachiliwa na polisi. Sasa vinara wa muungano wa Azimio wanalaani kitendo hicho wakikitaja kuwa cha kihuni. Can imagine what the children are going through. In fact, my daughter who is away brought it to our attention because we have a family WhatsApp group and she wanted to know why has Baba Sasha been arrested. What has he done? What crime has he committed? Now, what explanation can you give to a 12-year child who is asking very hard questions? I only would want to ask the president to look at Kenyans in the eye and tell us how he would have reacted if his own children were treated the way Honorable Keter's children were treated. He clearly was telling the then regime that do anything to me as Ruto, but do not touch my children, leave my children alone. Yesterday, what he did to Keter's family, it is so disrespectful to disrespect a man, and then you go further disrespect the wife and further disrespect the children. It's just a big shame. Once the bill has been withdrawn, Ruto must go. Correct. And actually, there's an act that should take precedence as things are. Ruto, they should ensure that that budget is reduced to around 3 trillion. We don't need a budget of 3.9 trillion if we can't manage it. Hata baada ya visa vya hivi karibuni vya utekaji nyara nchini na idara ya polisi kulaumiwa kwa madhila hayo, swala hili linazidi kuibuka. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuendelea kupongeza maafisa wa usalama katika utendakazi wao katika maongezi siku ya Jumapili. Hii ikiwa ni kinaya cha ahadi zake katika kubakia kwa msimamo wake wa kukomesha utekaji nyara wa mara kwa mara nchini. I said there will be no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. And I have made sure that there is no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. Number two, when I came into office, I said I want an independent police service. And I did sign the necessary instruments so that the police does not need permission, does not need authority, and does not report to the office of the president. The police operational, financial independence, I have made sure that the police don't have to ask me, don't ask to have ask anybody. They operate independently. Video iliyosambaa mitandaoni ilionyesha wazi mbunge Alfred Keter alibobebwa ghafla baada ya kutoka kanisani na familia yake mtaa wa Livingston hapa jijini Nairobi. Keter amekuwa akiupinga utawala wake Rais William Ruto, haswa katika kuunga mkono kizazi cha Gen Z katika kuupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, akisisitiza kuwa pana haja ya wao kupata haki kikatiba. Mapema wiki hii, kikundi cha marekebisho idara ya polisi limesema takriban watu 34 walikuwa wametekwa nyara kwa sababu ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Innocent Ogaro, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji,